na atakuwa akikumbuka hatua alizochukua kusuluhisha hiyo shida. And I'll put this in the teachings. Na anayaweka haya katika mafundisho. So this teaching came from the word of God. Na mafundisho haya yanatoka katika neno la Mungu. And also came from my real experience of handling my spiritual life. Na pia yametoka katika hali ya maisha yake, jinsi alikuwa akiandaa maisha yake ya kiroho. I hope these teachings will be part of your life too. Anatumai kwamba haya yatakuwa baadhi ya maisha yako utakayoyaishi ya kiroho. I want to say that, you know, I hope you don't think of this as like some messages, you know, like over the years you have some messages. Anatumai kwamba hutachukua haya kuwa ni mafundisho ya kawaida ambayo umeyasikia kwa kawaida kwa miaka nenda miaka rudi. These teachings can transform our spiritual life and our ministries. Haya mafundisho yanaweza kubadilisha maisha yetu ya kiroho na huduma tunayotoka ndani. And that is why we have examinations. Na ndiposa tuna mitihani. So you remember what you learned. Ukumbuke yale uliyofundishwa. But it's also very important after these days, during these days, you apply this into your lives intentionally. Na ni vyema kwamba si mtihani tu, lakini baada ya kufanya huu mtihani uyaweke haya katika matendo baada ya kufundishwa. I want to say that these teachings won't come into your life automatically. Nataka kusema kwamba mafundisho haya yatakuja kwa maisha yako kighafla. You have to apply to your life intentionally. Lazima utengeneze maisha yako katika kusudi. We have to be aware of our needs and our problems. Lazima tuwe na hali ya kuelewa mahitaji yetu na shida zetu. And we have to be aware of the process how we handle these problems. Na lazima tuelewe ni jinsi gani tunaandaa suluhisho ya shida zetu. And so that we can go to a higher level in our spiritual life and our ministry. Ili kwamba tuweze kuinuka kutoka hatua moja mpaka nyingine kubwa katika huduma yetu. Now this first teaching is very, very important. Mafundisho ya kwanza haya ni ya muhimu sana. It's the most important teaching in my life, in all my teachings. Na ni mafundisho ya muhimu sana katika maisha yake na katika mafunzo yake. It is about the distinction of the law and the grace of God. Na inazungumza kuhusu kwamba kuinuliwa na kuwekwa katika sehemu kuu ya Mungu ambaye ni muumba wetu. And how to live in the love of God and in his law. Na jinsi ya kuishi katika hatua ya Mungu na sheria zake. And how to have a right balance of the grace of God and his law. Na jinsi unaweza kuyanisha neema ya Mungu na sheria tunazoishi nazo katika ulimwengu. Now first it's very important for us to live in the love of God. Jambo la kwanza ni muhimu sana kuishi katika mapenzi ya Mungu. Well, many Christians will say, well, I know God loves us all. Na Wakristo wengi watasema, Mungu anatupenda sisi wote. I know this is true. Najua hii ni ukweli. But many Christians actually live under the law. Lakini Wakristo wengi wanaishi chini ya sheria. I use some examples. Natumia mfano kadhaa. Even for pastors and leaders. Hata katika wachungaji na viongozi. Very often the pastors or leaders might say, well, I'm not doing well enough. Ni kwa uchache sana utasikia viongozi na wachungaji wakisema kwamba, sijihisi kama nafanya vizuri katika huduma. And many people will say, God is so far away. Wengine wanasema Mungu ako mbali sana. God is not helping me with my life. Yeye hanisaidii kwa maisha yangu. I have problems in provision and in my ministry. Nimekuwa katika hali ambayo yahitaji katika huduma yangu na katika wito niliyoitiwa. And then we find it hard to go higher and higher. Na tunakuta tuko na shida ya kwenda juu na juu zaidi. And many Christians don't have the confidence to come to God and enjoy God. Na watu wengi wa Kristo wengi hawana ujasiri wa kumwendea Bwana ili aweze kuwatoa katika hatua moja mpaka nyingine. When many Christians pray, they might pray like this. Wa Kristo wengi huenda wakaomba namna hii. God, where are you? Mungu uko wapi?
I have problem with money. Niko na shida na pesa. I have problem in my spiritual life. Niko na shida katika maisha yangu ya kiroho. I have problem with my family. Niko na shida katika jamii yangu. God, please come to help me. Mungu kuja unisaidie. I need you. Nakuhitaji. But where are you? Lakini uko wapi? So very often Christians feel, oh God, you're almighty, but I don't have your power. Swali linakuja ghafla katika maisha yetu. Mungu niko hapa lakini sina nguvu yako. And we might have a lot of guilt. Tunaweza kuwa na ile hali ya kujihurumia wenyewe. I'm not doing well enough. Yaani sifanyi vizuri sana. It's too hard to do well. Ni vigumu sana kufanya vizuri. So we might feel insufficient. Tunaweza kujihisi kwamba hatufai. And also when Christians or leaders or pastors talk to the people, na vile wachungaji na viongozi wanaongea na mikutano ya hadhara iliyo mbele yao kila wakati, many pastors or leaders might think they have to tell the Christians, you're not doing well. Viongozi na wachungaji hufikiria kwamba wanaambia watu kwamba hawafanyi vizuri vile Mungu anavyotaka. You don't pray much. Hauombi sana. God is not happy with you. Mungu hajafurahishwa na maisha yako. And many leaders find it hard to motivate people to love God. Na viongozi wengi wanapata kama ni changamoto na sehemu ngumu ya kuwatia moyo washirika na viongozi. So the leaders would say, you have to obey God. Na viongozi watasema lazima umtii Mungu. But the people don't obey. Lakini watu wanaobei Mungu. So we might find a ministry difficult. Utakuta kwamba huduma yetu imekuwa ngumu. And many Christians and pastors will have accusation in their hearts. Vile Wakristo wengi na viongozi wengi wana ile hali ya kujihukumu katika mioyo yao. I'm not doing well enough. Mimi sifanyi vizuri vile ninavyotaka. I'm too weak. Na mimi niko na udhaifu. Now I want to say this teaching about the love of God. Nataka kuzungumza haya kuhusu pendo la Mungu. From the whole Bible, kutoka katika Biblia yote nzima, God cares about each person very much. Mungu anashughulika na kila mtu kwa uzuri zaidi. God wants to bless each person. Mungu anataka kubariki kila mmoja. God ministers to us all the time. Mungu anatuhudumia kila wakati. And whenever we pray to him, God is very happy. Mungu tunapomuomba kwake, Mungu yeye anafurahi sana. Now many people when they pray, they say, God, where are you? Mara nyingi huwa tunalia na kusema Mungu uko wapi? But the Bible says whenever we come close to him, he'll come close to us. Biblia inasema kwamba tunaposonga karibu na yeye anasonga karibu na sisi. And he ministers to us all the time. Na anatuhudumia sisi kila wakati. Whenever I pray like this. Wakati naomba mimi huomba namna hii. God, I know you're loving me now. Unajua Mungu unanipenda mimi sasa. You care about me. Unanishughulikia mimi. You're with me all the time. Uko na mimi kila wakati. You're blessing me. Unanibariki. Whenever I pray to you. Wakati nikiomba na kuomba kwako. You give me strength. Unanipa nguvu. Whenever I serve you. Wakati nakutumikia. Even when I give a cup of cold water. Even when I give a cup of cold water to a little one. Even when I give a cup of cold water, wakati nachukua hata hayo maji matamu mabaridi sana, you are very happy with me. Wewe uko na furaha kwangu mimi. And I will not lose my reward. Na mimi sitapoteza thawabu yangu. And you have a wonderful plan in my life. Na una mpango mzuri kwa maisha yangu. I don't have to worry about my future. Unajua hatima yangu. Because you know my future. Kwa sababu unajua hatima yangu. And you plan my future. Na umepanga hatima yangu. So I have full confidence in God. Nina ujasiri wa kutosha kwako ewe Mungu. The Lord is my shepherd. Mungu ni mchungaji wangu. I shall not want. Sitakuwa na wasiwasi yoyote. And I have full confidence in God. Nina ujasiri mkubwa kwa Mungu. To me, faith in God is like this. Kwangu imani kwa Mungu ni namna hii. When God promised, Mungu alipoahidi, I can relax and trust in him. Naweza kukaa kunyamaza na kusubiri yeye.
When God works, I can relax and trust in Him. Yani wakati Mungu anapoahidi jambo naweza kukaa na kutulia. So in my whole life I can relax and trust in God. Kwa maisha yangu naweza kutulia na kumngoja Mungu. And believe that God is very happy to use all our lives. Na nikashukuru nikisema kwamba Mungu ako na furaha kutumia maisha yangu yote. And our life can go higher and higher. Maisha yangu yanaweza kwenda juu na juu. If we live in the love of God, nitaishi katika uungu mkubwa sana. And obey His commandments. Na katika sheria zake. And He will be very happy with us. Na atakuwa na furaha kwa ajili yetu. So all the time I have confidence in God. Kuna kila wakati na ujasiri kwa Mungu. Jesus loving me. Yesu amenipenda. Hallelujah. Hallelujah. Oh Yesu. Hallelujah. Yesu. Anasema Yesu, Yesu, hallelujah, Yesu, hallelujah. Hiyo ni furaha ndani ya Mungu. Yesu, Yesu, Yesu in the morning, Yesu at every time. Yesu, Yesu, Yesu when the sun goes down. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Jesus is a loving God. Yesu ni mpendwa, Mungu wa upendo. And He is also almighty. Yeye ni mkuu. When we have a pure heart to love God and obey Him, tukiwa na moyo msafi wa kumpenda Bwana na kumtii, and love God and love people, na tunapenda Mungu na tunapenda watu, God is very happy with us. Mungu anakuwa na furaha kwetu sisi. It's easy to please God. Ni rahisi kupendeza Mungu. When we have a pure heart, I want to love God. Tukiwa na moyo msafi wa kumpenda Mungu, I want to serve God. Na kutumika kwa Mungu. I want to bless people. Na kubariki watu. I do it for God's glory. Nafanya kwa utukufu wa Mungu. Then God is very happy with us. Na Mungu anakuwa na furaha kwetu sisi. It's easy to please God. Ni rahisi kupendeza Mungu. Now, but how come some, you know, the Bible also said the God's demand is very high. Mungu ni vipi kwamba Mungu wakati mwingine hubaki juu sana? And no one can be perfect like God. Hakuna yule anaweza kuwa matinifu na mtakatifu kama Mungu. How come I say that it's easy to please God? Itakuwaje mimi mtenda dhambi nikampendeze Mungu? Because for many people, even when they do something for God, kwa wengi hata wanapofanya jambo kwa ajili ya Mungu, they will say, I've done something for God, but there are many things I've not done it well enough. Aha. Ndipo, yeah, nimefanya kitu kizuri kwa Mungu, lakini napoangalia nyuma yangu, sijafanya mambo mengi mazuri kwa Mungu. If we look at all the things we have not done, we will always feel guilty. Tunapoangalia vitu vyote ambavyo tumevifanya, kila bila shaka tutafika mbele ya Mungu tukiwa tunajihukumu wenyewe kila saa. But God is not like that. Mungu hayuko hivyo wapendwa. God says, if you give a cup of cold water to a little one, you will by no means lose your reward. Aha. Biblia inasema kwamba unapowajali hawa wachanga na kuwalisha, yeye atakumbuka hiyo jambo jema ambalo umelifanya. That means whatever we have done for God, God will look at what we have done for Him. Mungu inamaanisha kwamba kile ambacho tunachofanya wakati huu kizuri, Mungu atakiangalia na atakidhamini sana. God is happy with what we do for Him. Mungu ana furaha kwa kile ambacho tunamtendea kwa wakati huu. If God looks into each one of our lives, Mungu anapoangalia kwa umakinifu kwa maisha ya kila mmoja, He will see that everyone has shortcomings. Ataona kila mmoja ako na kasoro. But God doesn't do that. Mungu naye haangalii hivyo. Of course, God wants us to repent of all our sins. Mungu hakika anataka sisi tutubu dhambi zetu. But He does not say to us, well, there's still a lot for you to do. Don't be so happy. Aha. Hasemi kwamba pengine usirelax, usikuwe na maisha mazuri, mazuri, mazuri. Aha. For God, whenever He sees us have a pure heart even to give a cup of water, He's
God is very, very happy. Mungu anaangalia kama tutatenda tendo jema mzuri kwa ajili ya wadogo wetu, yeye atasikia vizuri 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 kwa ajili yetu. But people are not like that, right? Lakini watu hawapendi hivyo. Kweli ama si kweli? The people around you, when they see you do something, watu walio karibu na wewe wanapofanya unaposikia ukitenda jambo, they might say, well, there's still a lot you haven't done. Wanasema, kuna mengi hujafanya. And people will say, you are not doing well enough yet. Wengi watasema, wewe hata hujafanya chochote kizuri. For instance, a child, in the past, his exam result was very low. Kwa mfano, wakati maisha ya mtoto, yeye ako na vitu ambavyo vingali viko chini sana. He might not pass his exams. Huenda amepita mtihani wake, ndio. And then he improved a little bit. Na anasonga hatua nyingine juu kidogo. The parents, instead of saying you are improving, Badala ya wazazi kusema kwamba umejaribu, the parents will say you still have a lot of room to improve. Wataambia kwamba ugali na nafasi kubwa sana ya kuendelea mbele. Keep working hard. Endelea kufanya bidii. You're not good enough yet. Hujafanya vizuri sana. Now, sasa, when Christians talk to each other, Wakristo wanapoongeleshana, or when pastors talk to the members, ama wachungaji wanapoongea na washirika, they might not say, well, you have tried your best, you have worked hard to serve God. Aha, watasema kwamba ndio umejaribu vizuri kumtumikia Mungu. But they might say, there's still a lot you haven't done. Aha, watasema tena, kuna mengi hujayafanya. That you're not doing well enough. Na tena haujafanya vizuri sana. Or when the people talk to the pastors, na watu wanapoongea na wachungaji, or when the people think of the pastors, ama watu wanapofikiria kuhusu wachungaji, they always think of the pastors. Well, there's still a lot of things he hasn't done well. Aha, wanafikiria kwamba mchungaji amesema kuna mambo mengi hatujafanya vizuri. I'm saying people like to measure each other with the law. Watu wanapenda kuangalia wenzao ama kupima wenzao katika sehemu ya upendo. And that gives people pressure. Na wanapatia, hii inapatia watu ile msukumo. And that takes away the motivation of people to serve God. Na inachukua ile shauku ya kutumikia Mungu vizuri. But if people say, lakini watu usema, well, you have improved. Ungeendelea vizuri. You have worked hard. Umefanya vizuri pale. I've seen you improve. Naona ni kana kwamba wasonga hatua. I'm so happy with you. Ninafurahi kwa sababu ya kuongezeka. People will be more motivated. Watu wangekuwa wametiwa moyo sana. That is the motivation by the grace of God. Hiyo ni ile kutiwa moyo katika neema ya Mungu. Now here I'm going to give you some Bible verses. Yeye anaenda kutupa mifano katika Biblia. And then we can think about the love of God in this verses. Na tunaweza kufikiria kuhusu pendo la Mungu katika uwepo wake. Isaiah 49 verse 15. Isaiah 49 mstari wa 15. Isaiah 49 mstari wa 15. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. Hakika mama anaweza kusahau mwana wake, hakika hawezi, hivyo hata Mungu hawezi kumsahau. Okay, how many mothers are here? Wamama wako wapi, wangapi wangapi hapa? How many mothers are here? Wamama wako wapi, wangapi hapa? Jamani, beba mkono kama wewe ni mama. Okay. Have you forgotten your baby somewhere when you go out to buy some food and then you forgot your baby at a shop? Kwa hakika wewe ushawahi sahau mtoto wako wakati ulienda supermarket kununua chochote ukasahau mtoto wako? Has it happened to you? No. No. Anasema hapana. That because the babies are in your mind all the time. Kwa sababu watoto wako kwa akili yako kila saa. That in your mind you're always remembering your baby. Kwa sababu kila wakati unakumbuka mtoto wako. And remember their need. Na unakumbuka mahitaji ya mtoto wako. And here the Bible says, even though if my mother forgets the baby, I will not forget you. Na Biblia inasema hata kama mama
anaweza kusahau mtoto wake, mimi Mungu siwezi kukusahau wewe. That means God is thinking about you now. Sasa hiyo ndivyo Mungu anakufikiria juu yako sasa hivi. Even when we were weak Christians. Hata wakati ule tulikuwa wadhaifu katika maisha, hali ya maisha yetu. Does God forget about us when we are weak? Mungu hawezi kutusahau hata wakati tuko wadhaifu. In John chapter 16 verse 8. Yohana 16 mstari wa 8. There it says that when the Holy Spirit comes, the Comforter comes. Wakati Roho wa Mungu anashuka, He will convict the world of sin, of righteousness, and of judgment. Ataleta hukumu ya dhambi na ataileta hukumu kwa wale ambao watakuwa katika hali ya kutenda dhambi. So when the Holy Spirit comes, He will convict our heart of our sins. Na hivyo Roho wa Mungu atakaposhuka atashikilia mioyo yetu na aweze kuweka shauku ya kufikiria. Now as Christians we all have this conviction from the Holy Spirit. Wakristo wote tuna ile shauku ya kuguzwa na Roho kutoka kwa Roho Mtakatifu. This is a sign that you are born again. Hii ni sign ya kuonyesha kwamba umezaliwa kwa mara ya pili. When we sin, we feel the conviction of the Holy Spirit. Tunahisi kwamba Roho Mtakatifu ametujilia juu yetu na ametuhukumu. Let me ask you, how many people here when you sin, you feel the moving of the Holy Spirit to remind us of our sins? Nataka nijue kwa mikono. Nani hapa wakati anatenda dhambi, anaona roho ndani mwake ni kama inamchoma? Would you raise your hand? Unaweza inua mkono wako? Unapotenda dhambi unasikia roho amekuchoma kabisa. When you sin, you feel guilty. Yani unaona nimejihukumu kweli. Raise your hand higher and hold. Unaweza inua mkono wako? Mkono wako ni mtakatifu. So we all have experienced that, right? Hakika sisi tumepitia kwa mambo haya. Let me ask you. When we were very very weak spiritually. Wakati tulikuwa wadhaifu sana kiroho. And then when we sin. Na kila mahali tuona dhambi. Do we still feel guilty? Aha. Bado tunahisi kwamba tumejihukumu ama bado? Does the Holy Spirit remind us of our sin when we are very weak spiritually? Kweli Roho wa Mungu anatukumbusha makosa yetu wakati tuko wadhaifu? Does the Holy Spirit reminds you? Yes, yeye anatukumbusha hiyo. He never gave up on us. Yeye hawezi kusema ametosha na sisi. Even when we were weak, hata wakati tulikuwa wadhaifu. Whenever we sin, wakati tunatenda dhambi, the Holy Spirit will move in our hearts. Roho Mtakatifu anatembea katika mioyo yetu. As of our sins. Aweze kutukumbusha dhambi zetu. So he's very patient with us. Yeye ni mtulivu kwa ajili yetu. He remembers us. Anatukumbuka. And he ministers to us. Na anatuhudumia sisi. He will not say, I don't want you now. Hata sema sikutaki sasa. He won't say, I will kick you out from me. Hata sema nitakutoa mbele yangu. But he will work in our hearts. Atatembea katika mioyo yetu. So God remembers us not only when we are strong. Mungu hatukumbuki tu wakati tuko na nguvu. Even when we were weak. Hata wakati tuko wadhaifu. Even before we became a Christian. Hata wakati tulikuwa hatujakuwa wa Kristo. Have you remember how some people brought you to Jesus? Unaweza kukumbuka jinsi watu walivyokuleta kwa Yesu? And the Holy Spirit works in your heart in different ways to bring you to Jesus. Aha, na Roho Mtakatifu anatembelea watu kwa njia mbalimbali ya kuwaleta kwa Yesu. Until one day you finally decide, I really want to follow Jesus. Na mpaka iko siku ukasema lazima mimi nataka nimfuate huyu Yesu. Let me ask you now, have you noticed this work of God with you all the way? Wacha nikuulize kwamba ushawahi sasa kugundua kwamba Mungu ametumika na wewe kwa hatua mrefu sana kwa maisha yako? When you are weak, wakati ulikuwa mdhaifu. And when you are strong, na wakati ulikuwa na nguvu. When you love God, wakati unapenda Mungu. With all your heart, na moyo wako wote. You feel peace and love, katika upendo na amani. So that means God is with us and remembers when we are weak and when we are strong. Inamaanisha kwamba Mungu anatukumbuka wakati tuko wadhaifu na wakati tuko na nguvu. So when we are in trouble, wakati tuko katika shida, we'll say, usiseme, God remembers me now. Mungu ananikumbuka.
sasa, Mungu nikumbuke sasa. God knows my need. Mungu anajua mahitaji yangu. God knows my difficulties. Mungu anajua ugumu wangu. He's thinking of me. Yeye ananifikiria. He wants to help me. Anataka kunisaidia. He will never forsake me. Yeye hawezi kukuacha. Do you find it true? Ni kweli. So every day we can say yes, I have confidence in God. Aha, kila siku tunaweza kusema yes, ninatumaini na ninatumaini kwa Mungu. You know, Jesus said, before you pray, the Father knows your needs. Yesu anasema kabla hujaomba, Baba anajua mahitaji yako. What does that mean? What does that mean? Inamaanisha nini? He knows each person here. Anajua kila mmoja mahali hapa. He knows your needs. Anajua mahitaji yako. He wants to help you. Anataka kukusaidia. So, we don't have to remind God, I need this, I need number one, two, I need money, I need family, I need all this. Mara nyingi hatuhitaji kumkumbusha Mungu, nataka pesa, nataka amani, sijui nataka nini, Mungu amejua. Now we can ask God to help us in these things. Lazima tuulize Mungu asaidie kwa njia hii sasa. But I want to say, you don't have to think, God is far away, God doesn't care about my needs. Ndiposa naweza kufina na ukambia kwamba usikie kila saa kwamba Mungu ako mbali, Mungu hata haoni mahitaji yangu. He cares about my needs. Yeye anachukua hatua ya mahitaji yangu. The Lord is my shepherd and I shall not want. Yeye ni mchungaji wangu na mimi sita kuhangaika kwa lolote. That's Psalm 23 verse 1. Zaburi 21 mstari wa kwanza. So He is guiding me. Yeye ananielekeza. He knows my needs. Anajua mahitaji yangu. He provides for my needs. Anapeana mahitaji kwa mahitaji yangu. And he will help me all the way. Atanisaidia njia yangu yote. Even when I'm weak. Hata wakati niko mdhaifu. He remembers me. Atanikumbuka. When I'm strong. Wakati nikuwa mkuu. He is very happy with me. Anafurahi na mimi. And he'll give me more and more strength and blessings. Ataniongeza nguvu zaidi na baraka zaidi. Can we come to God with this confidence? Nitakuja na hii ujasiri. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves us very much. Yes, anatupenda sana. We don't have to worry about anything. Usihangaike kwa lolote. He knows my needs. Anajua mahitaji yangu. He provides for me. Anapeana kwa ajili ya mahitaji yangu. When I seek first the kingdom of God and his righteousness, nitafuta ufalme wa Mungu na haki yake. All these things will be added to us. Haya mambo yote yataongezwa kwangu. So he is happy to bless us. Yeye anafurahi kwa tunacho. And when we want to follow his will, wale ambao tutafuata mapenzi yake, his kingdom, na kutafuta uso wake. And when more people will come to the kingdom of God, na tukitaka watu wengi waje katika ufalme wa Mungu, that is seeking the kingdom of God. So tunapotafuta ufalme wa Mungu, then God is very happy. Mungu anafurahi. And also we let God be the king in our hearts. Na tunakubali kwamba Yesu Kristo awe mfalme wa maisha yetu. Whatever decision I make, kila maamuzi nitakayotengeneza, I let God be my king. Tunaacha Mungu anakuwa mfalme. He decides for me what I do. Anaamua lile ambalo nitakalolifanya. Whatever God says, I will do. Kile Mungu atakachofanya, atakachosema, nitafanya. So that is seeking his kingdom. Hiyo ndio kutafuta ufalme wa Mungu. I want more people saved. Nataka watu wengi waokoke. And I want Jesus to be my king in my heart. Nataka Yesu awe mfalme kwa maisha yangu. And I want Jesus to be my king in my family. Nataka Yesu awe mfalme kwa maisha ya familia yangu. So there is no yelling. Hakuna kulikilio tena. Hakuna kupigana tena. And God will be very happy with me. Mungu atafurahi na mimi. And all these things will be added to me. Na haya yote ataongeza kwangu. So we have full confidence in God. Tuna ujasiri katika Mungu. Every day when we wake up. Wakati tunapoamka kila siku. We can rejoice in the Lord. Tunaweza furahi katika Mungu. That's Zephaniah 3:17.
Zephaniah 3:17. Now, every time I say Bible verse, you can say it twice. Zephaniah 3:17, every time. Eh, what was Zephaniah 3:17? Zephaniah 3:17. Yani nitakuwa nikirudia mara mbili ili msikie vizuri. The second part it says, He will take great delight in you. He will quiet you with His love. He will rejoice over you with singing. Yeye anasema kwamba atapendezwa na matendo yako. He'll take great delight in you. He'll quiet you with His love. Na atakupa pendo lake na atafurahi kwa ajili yako akiimba nyimbo za furaha. And He'll rejoice over you with singing. Na atafurahi kwako katika nyimbo utakazoziimba. Now many people think of God like a church. Wengine wanafikiria Mungu kama kanisa. They think that God is like that. Wanafikiria Mungu ni kama hakimu. That God is just watching over you. Hakikwani Mungu anakuangalia tu kile unachofanya. This Bible verse tells us. Wewe sasa natuambia. God take great delight in us. Mungu anafurahi ndani mwetu. He's very happy with us. Amefurahishwa na sisi. And He loves us all the time. Na anatupenda kila wakati. And He quiets us with His love. Na yeye anajua na anakuwa mtulivu katika pendo lake. Like a mother quiets the baby. Kama vile mama anapenda mtoto. He will comfort our hearts. Atakuja katika mioyo yetu. When you come to Him, He will comfort your heart. Akikuja kwako atakuja katika moyo wako. And He will rejoice over you with singing. Na atafurahia kwako katika nyimbo za He will be singing because of us. Atakuwa anaimba kwa ajili yetu. He will be singing in heaven. I love you. Atakuwa akiimba mbinguni. I love you. You're precious in my sight. God will rejoice over us with singing. Mungu atafurahi juu yetu katika njia ya nyimbo. Now when you have a little child, ukiwa na mtoto mdogo, you come home, unapokuja the little child may be very happy. Mtoto anakimbilia anasikia raha, baba mama amerudi. And run to you. Anakukimbilia. But when the child grows up, lakini mtoto anapokuwa, he might lose that excitement. Anaanza kupoteza ile shauku na pendo. And for the people above us, na wale ambao wako juu yetu, like our, you know, the leaders, we don't think they will be happy with us. Na mara nyingi kama viongozi wetu, mara nyingi tunafikiria hawezi kufurahiwa na sisi. But this Bible verse tells us God is not like men. Na Biblia hapa imetuambia kwamba Mungu si mwanadamu. He will rejoice over us with singing. Yeye atatupenda na atafurahi kwa ajili yetu katika nyimbo. He's unlike any people in the world. Yeye si kama hao wanadamu ambao wako katika dunia, hapana. Because He's full of love toward us. Maana yeye amejaa pendo kwa ajili yetu. So whenever He thinks about us, wakati anafikiria juu yetu, He rejoices. Yeye hufurahi. Especially when we love Him. Wakati haswa tunapompenda. He will rejoice over us. Yeye atapendezwa kwa ajili yetu. My please. Okay. So God, hivyo Mungu, it's easy to please God. Ni rahisi kupendeza Mungu. So right now you can think of God like this. Wakati sasa unaweza kufikiria Mungu hivi sasa. He's very happy with me now. Yeye amependezwa na mimi sasa. Can you say it? God is very happy with me now. Oh, Mungu amefurahi na kwangu mimi sasa. Hey. Oh. Hallelujah. God likes me. Mungu ananipenda. God loves me. Mungu ananipenda. The Lord, Mungu, cares about me. Ananishughulikia. Oh. Yesu likes me. Yesu ananipenda. Now, you might say, Pastor Liam, unaweza kusema Pastor Tim, you are too
different. Wewe ni tofauti sana. We had never thought of God like that. Aha. Hatukufikiria Mungu anatupenda namna hiyo. I always think of God as very straight. Roho wa Mungu amekuwa na umakinifu zaidi. Now God is very strict too. Mungu ako katika umakinifu sana na wewe. None of our sins will escape his eyes. Hakuna ile dhambi tutakayoifanya ambayo tutaepukana nayo. Whenever we commit any sin, wakati tunatenda dhambi yoyote, we ask God to forgive us. Tunauliza Mungu atusamehe. Then the whole heaven rejoices. Na moyo wote unafurahia. Even when we're not perfect. Hata kana kwamba sisi si watakayokamilifu. When we ask him to forgive us, tunapouliza atusamehe, he's happy to forgive us. Yeye amefurahi kutusamehe. And he's very happy that we repent. Na anafurahi sana kwamba umetubu. So when we cannot reach the standard of God, wakati hatuwezi kufikiria upeo wa Mungu, we just repent. Sisi tunatubu tu. And whatever we do for God, wakati tunatipenda tunatubu kwa Mungu, God is very happy. Mungu naye anafurahi. In many people's heart, katika mioyo ya watu wengi, God is like a police officer. Mungu ni kama police officer, askari. Many people think of God as being very angry. Wengi wanafikiria Mungu yeye anakasirika kila saa. God is angry with the people who don't repent. Mungu anakasirika na watu ambao hawatubu. But when someone repents and loves God and follows God, God always likes him. Lakini kama kuna watu ambao wanatubu kila wakati, Mungu amewapenda. But many people say, I still have failed in many ways. God doesn't like me. Wengine wanafikiria, mimi sijafikiria maisha mengi, nimekosa sana, naona Mungu hanipendi. Now, if we have those sins, we should repent. Kama tuna hiyo dhambi ambayo umeijua, wapendwa, ni vizuri tutubu. But whenever we repent, we can say, God is happy with me. Wakati tunatubu lazima tukumbuke kwamba Mungu anafurahi kwa ajili yetu. And God is happy with whatever little thing I do for him. Na Mungu amefurahi kwa kile kidogo ambacho nimekitenda kilicho cha haki. So every day when we wake up, kila wakati tunapoamka, we can say, God is happy with me. Tuseme kwamba Mungu ako na furaha kwa ajili yangu. I love God. Na mimi napenda Mungu. And I like God. Na napenda Mungu. And God is happy with me. Na Mungu amefurahi kwa ajili yangu. Rejoice in the Lord. Wacha nifurahi katika Bwana. Rejoice in the Lord. Furahi katika Bwana. Pia kila nasema furahini. Rejoice in the Lord. Always. And again I say rejoice. Nasema tena furahini. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Furahi, furahi, tena nasema furahini. Can you do that? Naweza fanya hivyo. We have all reasons to be like that. Vile sisi tunapenda tuwe jinsi hivyo. If all the Christians in our churches are like that. Kama Wakristo wote kanisani mwetu wako hivyo. They say, thank God I'm alive. Unashukuru Mungu kwa sababu wewe ni mzima. Thank God God loves me. Unashukuru Mungu amekupenda. Thank God I can pray to him and he listen to me. Nashukuru Mungu ninapoomba anasikiza maombi yangu. Thank God when I repent he's happy with me. Wakati mimi natubu kumbe yeye anafurahi. Thank God when I serve him he's very happy. Wakati mimi namtumikia yeye ako na raha kwa ajili yangu. If you have Christians like that in your church. Kama tuko na Wakristo wa aina hiyo kanisani kwako. Will your church be very different? Kasana kusitakuwa tofauti wapendwa. Full of joy and strength. Litakuwa na furaha na nguvu za Mungu. But in many churches a Christian are like this. Lakini katika makanisa mengi wa Kristo wako namna hii. I'm not doing well enough. I don't love God enough. I don't pray Mungu mzuri. I don't pray God enough. I just only want God mzuri. I have many sins. Mimi na dhambi mingi. I am no use. Hata mimi ni useless. Oh God. Too bad. Na yani kanisa la watu wamekasirika throughout. Now it's true we need to repent. Ni kweli tunahitaji toba. But we don't continue to accuse ourselves. Lakini hatuendelee kujihukumu kila saa. Whenever we have sinned, we say,
God, please forgive me, and God is very happy to forgive us. Wakati tumefanya makosa, unakwenda kwa Mungu na unasema Mungu nisamehe na Mungu atafurahi. Oh, heaven will rejoice. Na ile yote itatokea pale itakuwa ni furaha ya Mungu. And whenever I pray to God, God is very happy. Wakati naomba kwa Mungu, Mungu anafurahia. Whenever I serve God, God is very happy. Wakati natumikia Mungu, Mungu anafurahia. If I dedicate my whole life to God, God is very, very happy. Aha, wakati nakaa katika usiku wote na Mungu, Mungu naye anakuwa na raha na mimi sana sana. That is why I really give my whole life to God. Ndiposa anachukua usiku wote anapatianga Mungu. Let me tell you, can you guess how old I am? Aha, anauliza, mnaweza piga ramli vizuri umri wake ni miaka ngapi? Can someone guess how old? Kuna mtu anaweza beba mkono aseme ni ngapi? Someone who doesn't know my age, guess, give a guess. Yule ambaye hajui miaka yake, aseme ni ngapi? Right, okay.